mjini kipenzi sirani shiringi baby kupendana zamani ndo wanavyosemaga wazuri ni wengi ila Mungu mwingi baby ukisha vyona vya ndani basi ona kumwaga ndo maana ukichelewa dukani nikamwaruka ndani monaga Magijirani, akakuwanga kilo ya unaga Miss no kuuliza. Nataka kwenye shoti ya studio. Wala nitakuwa lakini huko baba. Au kuna mungu kabisa. Sami yangu saa nyingine mnafiki. Sala. Unamjia mjua eh? Namuona. Wewe, mjua huyo. Jojo. Namuona alivyo mnafiki. Jojo mjuaga eh? Mjuaga huyo. Mnafiki wa kwanza duniani. Tuna mjuaga mnaomba. Unajua hudi ukivaa huko ndani. Usiku inaonekana baba. Unajua hudi ukivaa huko ndani. Kama trafiki. Ah, hudi ndani. Ah, hiyo inafaa. Ah. Ukichelewa dukani miaka moyo kanda ni dunaga nawaza sijamangi jirani akakuonga kilo ya unaga oh, oh. Oye mingi sina kazi nakosa sintano kipende bora nikuweke wazi kufiche vyambe Ndio chanzo mpaka wengi wanane Niweke wazi
Kamatiki ni kionja msisi mbo hakuna wakuni shiusha dao onja msisi unasimuka? Unaonja msisimuka kidogo? No idea. No idea? Why you don't have idea? My idea. I'm asking you, unaonja msisimuko? Last time when I was young. Oh, this is the last shot. The video. But in the shot, I'm going to show you how to take a look at it. Shot ya mwisho niko na mwanangu Nicholas. Lile gorofa uliona lina mataa mengi kwenye video. Lile hapa. Nikamechiti. What are you telling me? Okay. Let me be here, brother. Can you help me to call the guys?